Baadhi ya wajasiriamali huanzisha biashara ya vinywaji bila kufanya uchaguzi sahihi wa eneo la kufanya hiyo biashara ya vinywaji. Huo unakuwa ni mwanzo mbaya, kwa kuwa uchaguzi mbaya wa eneo la kufanya biashara ya vinywaji unaweza kusababisha ukakosa wateja wengi. Video hii nitaeleza vigezo 9 vya kuchagua wakati unaangalia eneo la kufanyia biashara ya vinywaji. Tunakuomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Vigezo muhimu 9 vya kuchagua eneo la biashara ya vinywaji. Vigezo muhimu 9 ambavyo unaweza ukavitumia kuchagua eneo la kufanya biashara ya vinywaji ni kama vifuatavyo. 1. Kipato cha wateja. Moja kati ya vigezo vya kuchagua wateja ni kipato chao. Inabidi ufanye uamuzi kama unataka kuhudumia wateja wa kipato cha chini, cha kati au mchanganyiko wa vipato. 2. Eneo lenye ofisi na majengo mengi ya biashara. Eneo lenye ofisi na majengo mengi ya biashara linafaa kuanzisha biashara ya vinywaji uliochagua. Hili eneo lina mkusanyiko mkubwa wa watu na hivyo ni rahisi kupata wateja wengi wa biashara uliochagua kuanzisha. 3. Eneo la vituo vya mabasi au daladala. Kituo cha mabasi au daladala ni eneo lingine ambalo unaweza kuanzisha biashara ya vinywaji. Kwenye kituo cha mabasi huwa kunakuwa na abiria wengi ambao wanaweza kuwa wateja wako. Vile vile wanaosindikiza abiria na wapiga debe wanaweza kuwa wateja wa biashara yako ya vinywaji. 4. Eneo karibu na hospitali au kituo cha afya. Eneo lingine ambalo unaweza kufungua biashara ya vinywaji ni karibu na hospitali, ambapo huwa kuna idadi kubwa ya watu wanaokwenda hospitali kuangalia wagonjwa. Vile vile wafanyakazi wa hospitali wanaweza kuwa wateja wa biashara ya vinywaji. 5. Eneo karibu ya soko la vyakula. Eneo karibu na soko ni eneo zuri kufungua biashara ya vinywaji, kwa kuwa kuna mkusanyiko mkubwa wa watu kama vile wabeba mizigo, wauzaji bidhaa na kadhalika, ambao wanaweza kuwa wateja wa biashara ya vinywaji. 6. Eneo karibu na viwanda. Eneo karibu na viwanda ni mahali pazuri kufungua biashara ya vinywaji, kwa kuwa kuna idadi kubwa ya wafanyakazi wa kiwandani au viwandani. Vile vile kuna watu wengine mbali mbali ambao wanakwenda viwandani kwa sababu mbali mbali. 7. Eneo karibu na shule au vyuo. Eneo karibu ya shule au vyuo ni nzuri kufungua biashara ya vinywaji, kwa kuwa pana mkusanyiko mkubwa wa watu kama vile walimu, wanafunzi, wafanyakazi na watu wengine ambao wanakwenda shuleni au chuoni kwa sababu mbali mbali. Siku zote mfanyabiashara hukabiliwa na ushindani. Usikubali uwe wa mwisho kwenye ushindani wa biashara. Kama unataka mafanikio, tangaza biashara yako na Tan Business Channel Online Television. Nane, eneo karibu na makao makuu ya mji au halmashauri. Makao makuu ya halmashauri ya mji au wilaya ni eneo nzuri kufungua biashara ya vinywaji, kwa kuwa kuna idadi kubwa ya watu wanaofuata huduma mbalimbali katika ofisi za halmashauri. 9. Eneo karibu na ofisi za TRA, TANESCO au mamlaka ya miji. Kwenye ofisi za TRA, TANESCO au idara ya maji ni maeneo mazuri kufungua biashara ya vinywaji, kwa kuwa kuna idadi kubwa ya watu wanaokwenda kwenye hizo ofisi kupata huduma mbalimbali.
Tumefika mwisho wa video yetu ambayo inaelezea vigezo 9 vya kuchagua wakati unajaribu kutafakari eneo la kuanzisha biashara ya vinywaji. Naomba uendelee kuangalia video zetu zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.